Yeah. Sasa. Na tukikimbia kule Western, kuna hii bado mjadala inaendelea kati ya Natembea na Wetangula. Natembea alianza hii movement inaitwa Tawe movement. Tawe which means wamekataa. Maybe what Wetangula amefanya, Mdavadi amefanya, and like anataka Waluya waje wakue kwa pamoja, so that maybe in 2027, so that lawyers can also be in the negotiation table venye communities zingine wanafaa, venye communities zingine pia wanaendanga kwa meza. Do you think Natembea ata succeed ama atafanya kuangushwa na Wetangula? Unajua muda na wakati wa mheshimiwa speaker Moses Masika Wetangula imeyoma, na muda yake imefika, anafaa kuondoke kwa siasa. Swali langu ambayo inafanya ninasema mheshimiwa Wetangula anafaa kuondoka kwa siasa na Mudavadi, kwa sababu hatujaona faida lao. Asua hata kama sitoki Western, lakini wao ni majirani zangu, wao ni mheshimiwa wangu. So lazima ujiupige, ujiulize. Hizi muda zote wamekuwa kwenye siasa, ni faida lipi jamii ya Waluya wamepata kwa serikali? Unaona kitu kama hiyo ndio unajiuliza. Ni manufaa gani wameleta katika kwenye jamii yao? Na ni miundo msingi gani ama maendeleo gani ambao wameleta katika kwenye jamii? So hizo ndio siasa. Ukikaa chini kama kiongozi unasema ya kwamba kama sio mimi haya ingetendeka. Ndugu yangu, ni uchungu tena fedhea ya hali ya juu ya kwamba Moses Wetangula na mheshimiwa Mudavadi walikataa maendeleo ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anapeleka ya kujenga viwanda ya madini kule kwao Kakamega. Kiwanda hii ya madini ya kwamba mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda kujenga ili Waluya ama wale jamii ya Western Kenya wajifaidike, si Mkukuyu, si Mkalenjin, si Mjaluo, wala ni Mluya, mtu ambaye anajulikana kama Zabandu. So unajiuliza kama viongozi hawa walisimama kidete kupinga yale miradi ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kujenga viwanda ya madini, haikujengwa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatoa ya kwamba, walikuwa wanadai ya kwamba lazima miradi zozote ikipelekwa ipitie kwa mkono yao, na hii miradi ilikuwa inapitia kwa mkono ya Raila Odinga na mikono ya Eugene Wamalwa na mkono wa governor wa Kakamega mheshimiwa Wycliffe Ombeso Paranya. So unaona kwamba wao ni viongozi wanapenda umaskini. Pili, angalia mambo ya Mumias na viwanda, kiwanda ya pan paper Webuye. So unaangalia Webuye iko Bungoma, ya kwamba hizi ni vitu mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika ile harakati yake ya kumaliza mambo ya meula yake katika kwenye uongozi alijaribu kupiga sababu ya harakaraka. Raila Odinga pia akamsukuma ya kwamba jaribu, wakati ukifanya maendeleo kule Kisumu na Part of Nyanza, jaribu pia hao majirani zangu mashimiji yangu pia wapate ni wapaje maendeleo. Lakini walikataa katakata ya kwamba lazima sharti chochote ambaye inafanyika ipitie kwao. So mimi kibinafsi ninajiuliza wameleta mangapi ndio walikataa hiyo, wameleta mangapi? Yule mwekezaji ambaye alikuwa anakuja kuwekeza mali zake Mumias Company pia walikataa, ikatoroshwa. So ni viongozi wanapenda maskini, jinsi governor wa Trans Nzoia Natembea anasema kwamba hawa ni maskini. Ndugu yangu, Natembea sio mwanasiasa tu hivi. Pili, wakumbuke kwamba kwa akili zao ya kwamba Natembea ni mwanajeshi. So hakuna jinsi watamtisha, hiyo ni kitu cha kwanza. Mambo ya kumtisha na kumuua, hiyo ni ex. Kwa kama kuuliwa, angeuliwa kwa jeshi wakati alikuwa mwanajeshi. So hiyo ni kitu ya kwamba Wetangu najua kwamba hawezi itisha maisha ya Natembea. Pili, Natembea hii movement ambayo inasema kama movement Tawe ni movement ambayo inaleta mabadiliko. Na hii mabadiliko imekawia muda mrefu ya kwamba nasi sisi pia turekebishe taifa. Na hii movement haitakuwa kwa sababu gani? Hawa viongozi muda yao imeisha kwa siasa. Hawana ladha, hawana faida, ni viongozi wa kuchukua watu kuwekwa mfuko, lakini maendeleo uwezi ona. Mimi naamini Natembea kwamba kwa sababu kama Wetangula alisimamisha mtu yake 2022 na akashindwa, William Ruto pia alisimamisha mtu yake, pia Natembea akamshinda. Inamaanisha huyu governor ni mtu anajua kuinteract, kuelewana na wananchi. So hii kuelewana kwake na miradi ambayo anafanya itafanya Wetangula aende nyumbani, kwa sababu wamekosa mtu anasema ngo kweli. So wamepata mtu anasema kweli, na ye kama kiongozi pia ana deliver, anahakikisha kwamba yale miradi anatekeleza vilivyo. So Wetangula na Natembea movement, Tawe Wetangula, Tawe Mudavadi, Tawe Atuoli inaenda kusucceed Western Kenya
very successful kwa sababu wale viongozi ni wenye wanatafuta mali ya kulijilipikisa kwa tumbo zao. So mimi naamini kwamba Tawet movement inaenda kukula Wetangula, inaenda kukula Mudavadi, inaenda kukula Tuli na wengineo ambao wapendi maendeleo. Yeah. Lakini sasa tukiangalia Natembea bado hana chama. Na tunaona tukiona for mtu maybe kusucceed politically lazima uwe na chama yako ili maybe sometimes ukienda pale una register watu. Kama saizi maybe angejitambulisha tu na chama yake ama angeanza chama yake. Manake si ako DAP. Yeah. Eh, maybe angekuwa na chama yake sasa na anzishe hiyo Tawe movement. Atujaona kama DAP anaitwa nani huyu? Eugene Wamalwa. Atujaona kama ameongea swala hilo la Tawe movement. Do you think sasa yeye pia ako part of it ama kuna vile kiundani pia anampinga Anatembea? Kumbe kudhania maybe hapo mbeleni atachukua uongozi wa Western na yeye pia alikuwa anataka kwa kiongozi wa na Western pale. Ukweli mambo nilisikia mheshimiwa Eugene Wamalwa wakilalamika ya kwamba mheshimiwa governor awache mambo ya kupigana na speaker. Unajua tumekuwa na baadhi ya viongozi ambao ni hulka yao ni malenge malenge tu, viongozi yenye wajui kenye wanataka. Bora akishiba wananchi wajitafutia. Na hii dhana mheshimiwa governor Natembea alisema ya kwamba kuna watu wanaamini ya kwamba chakula kwingi ikilimwa Western Kenya, so wana Western Kenya wako na chakula. Kuna umaskini na kuna hata kuna wengine wanakosa chakula kwa sababu si nikisemekana ya kwamba kuna wengine hii sehemu kuna watajiri. Imaanishi kwa wenye watajiri hapo kila mtu ni tajiri. Unaona kitu kama hiyo. So hii dhana imekwepo kwa kichwa kina Wetangula Mudavadi kwamba sisi maeneo ambayo tunatoka chakula kipo. So hao wananchi haifai kupewa lolote. Ndugu yangu, hii Kenya tuko kuna karne ya kusonga mbele na unapata kwamba hakuna barabara. Muundo msingi kamili hazipo. Ukiangalia vitu hadi ukaenda hadi kwa madarasa, unapata ni vitu ambaye aliweki. Ani aliweki katika hii watu ambao wamekuwa kwa siasa muda mrefu. So mambo ya chama si lazima. Si amekuja na Tawe movement. Si register kuwe chama na hiyo sitakuwa chama. Nani Eugene Wamalwa akimea pembe si tunaondoka na Tawe movement. Hiyo ni chama tayari, Tawe. Inarejiswa Tawe. So hiyo Tawe itakuwa kula kwa sababu Eugene Wamalwa akijaribu kuungana na wakora kwa sababu anaona anataka kuwa kiongozi. Kiongozi si ati ulikuwa minister ama umejulikana na viongozi wengine kule mbele na kuna kitu tunafanya. We need proper change. Na hiyo mabadiliko viongozi kama Natembea ndio wanaanza kuleta mabadiliko kwa sababu gani? Wana feel ile uchungu ama wanaishi ile uchungu wakati mwananchi mlala oi hana chakula. Wakati huu mwananchi kawaida hakuna maji safi. Wakati huu mwananchi kawaida hakuna barabara akigonjeka, hakuna mtu ambaye anaweza kumkimbisha kwenye hospitali haraka ili maisha yake ikolewe kwa sababu barabara ni mbovu, lakini viongozi wamepanga laini kule mbele ambapo wao wenyewe ndio wanatajirika. So I believe ya kwamba huyu mheshimiwa governor without chama ambayo inasemekana chama. So hii Tawe movement si registry ni kuwe chama. Na bila hiyo si independent ipo. Yeah. Si kuwe tu independent hivyo na tujipange tu Tawe movement. Na watu washinde na watu waende. So chama si chama unaweza kuja tu hata abalu ya chama na hiyo tunaleta tu na songa. Chama hii mata. Chama hii ni kitu ambayo unaregister anytime na napick na tunasonga. So tunaweza kuja hata the people's party. Kutenda kisi lakini tukiona there are some people wanaona like Natembea ako na self interest, yani yanataka kujibandika kwa kiongozi wa lawyer. Tukiangalia most of these leaders from Western wanasema Natembea hana agenda, kazi yake tu ni kusema Tawe lakini hana agenda kwa lawyer. Sasa wewe kama maybe umekuwa kwa hii you've been analyzing politics for a very long time, what do you think? Huyu Natembea ako na nia nzuri ama at the end game of this itakuwa ni self interest yake? Unajua viongozi ambao wanasema ya kwamba Natembea ana agenda, wao agenda yao ni gani? Wetangula amekuwa foreign affair na kuna kesi mbalimbali kuhusu hadi ambassador ya Kenya kule China. So huyu ni mtu atatusaidia wapi? Wetangula huyu ako na kesi mbalimbali ya kuhusu gold ya mfalme ya Arabu. So ni nini Wetangula amekuja kuleta mabadiliko? Wacha hiyo. Wetangula kama speaker, kwa nini uongozi wake kama speaker ionekane kule bungeni? Kwa sababu gani? Yeye ni remote control, hana mamlaka yoyote. So ukisikia viongozi wakisema kwamba Wetangula nani Natembea hana agenda, wao wenyewe ndio hawana agenda. Ndugu yangu, mtu amekuahidi kwamba nikishinda nitakupea 30%. Ni nini mloyo yako nayo kwa serikali? Nothing at all. Ni nini?
nini? Kama ministry wa sport ndilikuwa na umaarufu kidogo, ikapigwa kelele kina Kimani Chungwa, Gladys Boss Sholei, sijui kuna wana fitness cha songs, wakapiga kelele zaidi. Hii nini yao ikakatwa, hii mambo ya sport, ministry of sport ilikuwa na culture and sport, ikatolewa culture ikapelekwa kwenye Aisha Juma. Kwa sababu gani? Ilikuwa na umaarufu, wakipewa Waluya hawakujua ya kwamba inakuwa na umaarufu. So zile vitu zinajiri kukata ili Muluya aonekane tu ni mtu ya kukula jina, lakini faida kwa Muluya halipo. Ndugu yangu, Wetangula leo ni speaker, ameajiri Waluya wangapi? Wacha kuajiri. Kwa nini viwanda, kiwanda ya pan paper haijafufuliwa? Saini mwaka moja tunaelekea mwaka mbili kwa serikali lao, na hadi kuu ilikuwa na hadi ya kufufua viwanda zao, haijafufuliwa. So ni agenda gani wenye wako naye? So huyu ndio governor yenye wako na agenda, kwa sababu wananchi wamemkubali sera zake. Pili, viongozi wale wamekubali sera zake. Na kiongozi viongozi, makosa ya viongozi wetu, asua MCA, mbunge, wote wananunuliwa kama njugu, jinsi unaweza nunua njugu kwa yule muuzaji. Pili, wananunuliwa kama mwenye ananunua chakula kwenye soko. So hiyo ndio makosa kubwa. So I believe without hizi wabunge, ya kwamba wananchi watasimama na governor, na tutasimamisha huyu governor ili tulete mabadiliko. We need change. Like example, watu nipee acha Luo Nyanza. Hakuna. Ni vitu tu watu wanapanga watu kwa mfuko, lakini maendeleo hazipo. Kama serikali ya Uhuru Kenyatta atungeona maendeleo, na hawa bunge wako, na kuna mtu amemfungia kuenda kutafuta maendeleo kwenye ofisi hizi. So wanasema sisi hatuko wa serikali, lakini business ya bungeni kule ndani wanafanya na serikali, lakini ya maendeleo wananchi hawafanyi. So Western na Luo Nyanza lazima walete mabadiliko. Kwa nini Kisi imeendeleza mbele? Kwa sababu gani? Wanafanya serikali. Wakati wa maendeleo ni maendeleo, wakati wa politics ni politics. So lazima tufikiria kwamba Tawe movement inaleta mabadiliko. So mwenye nafikiria kwamba wana agenda, hawa viongozi Nyanza, Western, lazima waanze kufikiria mara mbili. Wananchi tumeanza kujenjaruka. Yeah. Lakini kuna venye ulikuwa unaongea, kuna swala lingine hata nilikuwa nalifikiria hapa.